a section of women from Serei village of Baringo Central stormed and demolished a house allegedly used to brew and sell illicit alcohol. They accused the owner of the house of producing illicit alcohol that they say had killed two people this week. They have accused local authorities of failing to crack the whip on the sale of illicit alcohol, which they say is negatively affecting their families. Na tumeandamana kwa siku ya leo maana tunakasirika kama kijiji ya Serei. Vijana wetu wameumia sana kwa ajili ya pombe. Mzee yangu huwa anakuja akiokota wenye wamelala kwa barabara. Wengine hata juzi tumesika. Ndio maana kwa siku ya leo tuko na hasira kubwa kama wamama kwa hii kijiji, maana kuanzia rika yangu na kwenda nyumba hakuna vitukuu, hakuna mchukuu kwa wakogo wetu. Maana tuna kwa mashemeji, ukitaka kumwambia wapi bibi yako hajaoa, maana hii pombe imemaliza watu. So ndio maana tumekuja kwa siku ya leo, tuko na hasira sana. Sisi wamama tumeumia sana na hii pombe. Nyumba hii wanauza, wanausia watoto wetu. Hata watoto wetu wameshaishi kwa hii nyumba, hawakuji nyumbani. Na wamama inalialia sana sana sana. Hata wase wa nyumba hii, kwa hiyo wamama ameishi nyumba hii. Kuna mwingine hata ameishi nyumba hii zaidi ya mwaka mmoja. Mama ya yeye mzee imejaribu kutafuta, amepiga simu kila mahali, hiyo mzee hapatikani.